Philip les pluka last time ulionaje. Ah, hiyo pluka last time ilinigo. Sure. Ay, yake ilinigo sana. Tafuta another new things. Lakini pia kuna place naweza suggest tuende. Gani? Na kuonyesha. Utanionyesha? Kupata weekend yeye. Oh, kuna mali pengine. Wewe. Ni nini inaendelea hapa? Nini iko endelea hapa? Nini iko kwa nini hapa? Hatuna mbaya hapa. Ayayayaya. Nini yadi iko kwa na Chrome? Hii ni soda. Ndio. Hii tu ni soda tumeweka hapa. Hiyo soda gani hiyo inawekwa kwa Chrome? Hatuko na chupa. Eh, hii ni mapenzi gani mnafanya public? Amjui hapa ni public space? Akielewa. Kwa public space? Tulikuwa tuna. Hebu fanyeni hivi. Eh, msijana na kijana. Amuka. Hapa na mimi. Aki hapa. Sema na kijana amuka. Amuka. Hii maneno yenu tutazidia mbele. Mmesikia? Habana, hakuna kitu kama hiyo. Sasa hii Chrome, wewe jaribu kukimbia, utaona umesikia? Sasa hii mambo yao, hebu fanyeni hivi. Hebu tembea kwanza. Tembea hii maneno yenu. Hakuna kitu kama hiyo. Hii maneno yenu tutamaliza mbele umesikia? Hebu tembea. Namba ya simu afande tumalize. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe tembea. Tumalize. Tafadhali.